Naam, habari za saizi. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Mimi ni mwanaharakati huru. Nimekuja hapa leo kwa ajili ya kuweza kuyazungumza machache na kuweza kutoa maoni juu ya siasa zinazoendelea hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini pia nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kunijalia mimi na wewe kuwa na akili timamu, kuweza kutambua mambo yetu mengi yanayofanyika kwenye taifa letu, hususan kuwa na afya njema sisi kama Watanzania na wanadamu kiujumla, na Mwenyezi Mungu awatilie wepesi ndugu zetu waliokuwa hospitalini waweze kupona, waweze kuendelea na majukumu yao kwa ajili ya kuweza kukuza uchumi wa taifa na kwa ibada kiujumla kwa kila mmoja kwa imani yake. Lakini tumie fursa hii kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, ampe afya iliyo njema, aweze kutuhudumia vyema sisi wa Tanzania. Niende moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo leo tumekuja kwa lengo la kuweza kuchanganua kidogo, tuweze kujiridhisha nini ama kipi kilichopo kwenye siasa za upinzani ambacho kinachojiita chama cha upinzani. Mara nyingi hao watu wamekuwa wakinichukia sana, lakini nimekuwa ni mtu ambaye ninajaribu sana kuwapa nasaha zangu, najaribu sana kuwanasihi vitu vilivyokuwa vizuri, lakini pia nimekuwa nikiwakemea kwa yale mambo ambayo wanayodhani ndiyo kumbe sio. Nimekuwa nikiwakemea na nimekuwa nikiwafahamisha na nikiwaelimisha. Siku ya leo tutachambua kidogo, tutanyambua kidogo kila kipande. Tunaona sasa hivi makundi mengi ndani ya Chadema yanahama. Watu wengi wa Chadema, 70% mpaka 80% ya wanachadema wanakikimbia chama. Ninazungumza hivi nikiwa na maana kuu moja. Tumejionea kule Arusha, kanda ya Arusha tumeweza kuiona, ndio kanda kaskazini wenyewe nahisi wanaita hivyo. Tumejionea kanda ya Ziwa, tumejionea ile sijui ni kanda gani, watu 100 wale ambao walioondoka. Na nilijaribu kuwaambia kipindi cha nyuma kwamba Lissu, utawala wa Lissu ndo kifo cha Chadema. Utawala wa Lissu ndo kifo cha chama cha Chadema. Watu wengi walinibishia na matusi pia waliweza kunitukana. Lakini nikaona si tatizo kwangu kwa sababu ni mwelimishaji. Unajua sio watu wote utawafurahisha, ukweli huwa unauma. Tunaona leo chama ni namna gani kinavyokatika vipande. Niliyazungumza haya mwanzo, nikasema huyu aliyekuja hana uwezo wa kukiendesha chama kwa sababu uwezo wa kufikiria ni mdogo. Ninapozungumza haya ni kwa sababu yafuatayo. Kuendesha ama kuongoza jambo kunahitaji fikra pana. Kunahitaji uelewa wa hali ya juu. Kunahitaji busara ya hali ya juu ili uliongoze jambo. Unaposikia wewe ni kiongozi, unapokuwa kiongozi unakuwa umetunukiwa neema kutoka kwa Mungu. Na ile neema lazima ujue ni namna gani utaweza kutumia kwa ajili ya kuweza kuongoza Watanzania ama watu waliokuwa nyuma yako. Hichi kitu Tundu Lissu amepata nafasi ya uongozi. Na sio kama hajatunukiwa hekima, hapana. Ametunukiwa hekima vizuri tu, lakini tatizo ni kuitumia hekima. Kwa sababu maisha ni kuchagua. Maisha ni kuchagua. Unaweza ukalichagua hili, ukaliona kwako liko sahihi, kumbe haliko sahihi. Kwa maisha ni kufanya ni kuchagua. Kwa Tundu Lissu, system yake ya uongozi ni ubepari. Amekuwa alimlaumu sana mpaka akafikia hatua akakimbia taifa. Rais wa awamu ya 5, mzee wetu Dr. John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko, Tundu Lissu alimlaumu sana kwa ubepari. Na akaenda kumtangazia kwenye mataifa ya nje kupitia vyombo vyake vya habari vingi anavyovitumia kwa kuwahonga baadhi ya watu kwa ajili ya kueneza taarifa mbaya. Na njia hiyo ndiyo aliyoitumia juzi kufikisha taarifa
za uongo zisizokuwa na uhakika kwenye bunge la Ulaya, kwa sababu alimlaumu mzee kipindi kile kwamba mzee ni bepari, mzee ni dikteta. Lakini katika uhalisia udikteta tumeuona ndani ya chama cha Chadema. Najaribu kidogo kuoanisha. Mzee wetu alifanya kazi kubwa sana, Dr. John Pombe Magufuli. Huwezi kumfananisha na Tundu Lissu hata kidogo. Hauwezi kumfananisha na Tundu Lissu. Kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli watu hakukiama chama, bali watu waliongezeka ndani ya chama. Sasa utajiuliza, je, alikuwa dikteta? Kwa sababu alimwambia hivyo mzee Chadema, alikuwa naimba Dr. John Pombe Magufuli ni dikteta. Jibu ni kwamba watu waliama Chama cha Mapinduzi wakahamia Chadema? Jibu hapana. Kwa sababu hakuwa dikteta kweli. Je, sasa yeye ambaye ni dikteta leo tunaona watu wanakikimbia chama chake, wanahamia kwenye vyama vingine, makundi mengi makubwa. Na nawaambia 75% mpaka 85% ya wanachadema wengi watakiama chama, watahamia katika vyama tofauti tofauti, ikiwepo Chauma, NCCR pamoja na chama cha ADC pamoja na NLD. Hivi vyote vitakimbiliwa na wanachadema, watagawana. Kwa sababu kuna kiumbe pale tumekiona jana. Kuna viumbe wale vile vimetumwa kazi maalum. Hata ukisikiliza speech zao unaweza ukajua hawa wamekuja hapo kwa kazi maalum. Nani? Wenje, Boniai. Hizi zote ni timu 100% za Mbowe. Na Lissu kazi yake ni kushughulikia timu ya Mbowe. Ndio maana timu Mbowe leo imeamua kujiondoa kwa sababu ni timu inayojiita G55. Wenje alikuwa timu gani? Jibu, je, atakuwa salama? Hilo ndio jambo la kujiuliza kwako wewe. Najiulize, kwa nini Wenje amejichanganya na Lema na Mnyika? Mtakuja kupata majibu. Chama kinaamua. Kikishaamua chama, itafikia hatua wazee wa chama, niliyazungumza mwanzo, watanyanyuka, watasema hapana, uongozi wa Lissu haufai tena. Kwa sababu kwa mujibu wa kanuni ya chama chao, tayari wameshakiuka, timu Lissu wameshakiuka sheria au katiba ya chama chao au wanachadema upande wa Lissu. Kwa hiyo uondokaji wa watu, kwa sababu uhai wa chama ni kuwa ndani ya siasa. Uhai wa chama ni kushika madaraka. Niliyazungumza haya yote. Uhai wa chama ni kuwa na wanachama. Mkakati wa Tundu Lissu ni kukiua chama cha Chadema kwa kupitia no reform no election. Kwa sababu chama chochote kinapohitaji kutengeneza misingi ni lazima ihakikishe imetengeneza watu wameingia ndani ya system, kwa maana wamekuwa madiwani, wamekuwa wabunge, ni lazima waingie. Leo hii tunapozungumza timu Mbowe tayari wameshajiondoa. Tunapozungumza G55 tayari wanajiondoa na watakuja kuhama mamia ya watu wengi sana. Kuna makubaliano yanaendelea kati ya NCCR na timu ya G55, pia kati ya Chauma na timu ya G55 pamoja na chama cha Mrema. Wanaita ile logo yake ni jongo, ni jogo. Kinaitwa nini? Bwana nishasahau. Kwa sababu mimi sio sana mtu wa kufuatilia sana mambo ya vyama hivi. Ushanifahamu? Nikikumbuka na mliokumbuka chama cha Mrema ambacho kiko Magomeni kule. Kwa hiyo sasa kilichopo ni nini? Watu wako kwenye kubageni. Na tukiwa na ufahamu na kumbukumbu, mara nyingi chama cha Chadema, wanachama wa Chadema wanapokuja wanahitaji wao washike nguvu. Ndio makubaliano ambayo yapo. Wameshamwambia mzee 30 na imani sio ashamwambia bado. Maana taarifa ilikuwa inasemekana kwamba wanataka kumwambia. Sijajua wameshamwambia au bado. Kwamba wao wanaokuja wanachadema 70% washike nyazifa za uongozi kadha wa kadha. NCCR wanaangalia chama chao kiweze kurudi kwenye nyazifa. Lakini tukiangalia upande wa pili, hoja wanazobishana
Na Mzee Rungwe anachojaribu kumbembeleza Mzee Rungwe ni swala la kuweka kipaumbele swala la ubwabwa, kwa sababu ni utani wa hali uliotukuka, sera za ubwabwa. Ushanifahamu? Sera za ubwabwa. Kwa mimi ninachojaribu kukisema ni nini? Wanajaribu kubageni wao kwa wao, waone watadondokea wapi kwenye uwezo, ili waweze wao kwenda kutia nguvu zao. Kwa sababu wanachadema wengi waliohama ama wanaohama ndani ya Chadema ndio watu ambao angalau wenye fedha. Lema amezungumza kwamba ana uwezo sijui wa kutumia 200,000 kila siku katika maisha yake. Ni lazima atumie 200,000 kila siku katika maisha yake, kwa sababu hizi pesa si za tone tone. Hizi pesa za tone tone ndizo wanazowatumia. Hivi wanakuwa na jeuri gani ya kuzunguka nchi nzima? Pesa wanazitoa wapi? Lissu hana biashara, na Heche anakwenda kuchemka kwa sababu alikuwa na biashara anaifanya Nairobi. Ushanifahamu? Kuna biashara anaifanya Nairobi, sijui ni biashara gani. Ila nimeambiwa kuna biashara anaifanya Nairobi, na hasa sasa hivi trending ya biashara yake ni biashara yake haiendi vizuri. Ushanifahamu? Kwa hiyo anaumia. Sasa anaumia, haoni mwanga mbele, kwamba tayari wameshajiondoa katika system hiyo. Kwa sababu Heche kwa upande wake analaumu mwenyekiti wake kwamba tayari wameshalikoroga. Kwa nini hawaeni? Kwa sababu wameshalikoroga kwamba kwa kuwa hawaingii kwenye nini, uchaguzi. Na sio lengo la Heche, wala sio lengo la Lema, wala sio lengo la Mnyika. Ile ni akili ya mwenyekiti wao. Ila hofu yao kubwa kwamba wakimbishia mwenyekiti wao wanaweza wakaondolewa muda wowote. Lakini upande wa pili tunafahamu hao watu wanatumika. Mimi nawashangaa sana watu wa Tundu Lissu ambao wanajiamini 100%. Heche ni mtu wa Mbowe, yule ni G55 pase. Lema ni G55. Wenje ni G55. Mnyika tena ni G, maki sio G, yule ni G55. Yule mipango yote miaka yote yuko Mbowe. Yule ndo msuka mipango wa Mbowe. Kwa kilichotokea hapa ni mpango mkakati. Ni mpango mkakati. Wahakikishe chama kife, wahame. Wote watahama. Shikeni kauli yangu hii. Wote hawa watahama. Unajua sisi Mwenyezi Mungu katujalia uwezo wa kufikiria kidogo. Tukiangalia jambo tunajua pale kuna changamoto kesho itakuja kutokea. Tunajua kabisa, mimi binafsi huwa najua kwamba pale, na kweli ninachokifikiria mara nyingi huwa ni hivyo hivyo. Nilizungumza Mbowe, nilishazungumzaga Mbowe wanakugeuka hao, Lissu wanakugeuka, watu wakanibishia. Kweli wakamgeuka, mwisho wa siku wakawa wanamjibu maneno ya ovyo. Akashinda nafasi yake. Mbowe akatumia akili, akasema hapa nisimpeleke peke yake. Mnyika geuka, Heche geuka, wewe geuka. Kile chama cha Chadema bado kitakuwa kwenye mikono ya Mbowe, kwa kiongozi atakayemtaka yeye Mbowe. Lissu kinakwenda kumshinda chama kwa sababu watu wote, timu yote inayoshirikiana Tundu Lissu ni timu ambayo haikubaliani na bodi ya wadhamini wa chama hicho. Kuna bodi ya wadhamini, nimepata hizo taarifa, haikubaliani na mawazo ya Tundu Antipas Lissu. Haikubaliani kabisa na mawazo ya Tundu Lissu. Isipokuwa wanachokifanya ni kuvuruga. Msione misimamo mikali. Na wanaangalia timu Mbowe ambao ni Heche, Lema, Wenje, Mnyika. Wanaangalia nani mwenye ushawishi kwenye timu hii. Umeelewa? Wamtumie aichokoze serikali ili mradi wakamatwe. Wa kwanza wameshafanikiwa Tundu Lissu. Swala la Mdude siwezi kulizungumza kwa sababu sijui yuko wapi. Ushanielewa? Kwa hiyo wanawatumia wakishahakikisha kwamba wenye nguvu upande wa Lissu wamepungua, wameisha. Sasa wale wajomba wanageuka kidogo kidogo, wanarudi kwenye timu yao, nao wanaenda kuanzisha varangati. Mtu wa kwanza kugeuka atakuwa katibu mkuu. Ndio atakuwa mtu wa kwanza. Kwa sababu jamani, hizi ni wanasema kwamba hawa ni mapartner wa Mbowe, hawawezi kumtupa Mbowe kwa njia yoyote. Jiulizeni kwa nini matamko yanatoka kila sehemu? Ni jambo ambalo limesukwa. Jambo ambalo tayari limeshasukwa. Arusha zungumzeni, kanda ya Pwani itakuja kuzungumza. Bwana Boniai atakuja kuzungumza. Kwanza yanaanza zile kanda za mbalimbali ambazo zinaonekana kwamba zina akija Boniai watu wengi ndio watapigwa na butwa. Wakitoka hapo atakuja Wenje, akitoka Wenje akija Mnyika, akitoka Mnyika anakuja kumalizia nani?
Heche. Ndio utaratibu utakavyokwenda, jinsi Chadema itakavyopukutika. Sasa huyo kijana anaitwa Manyika, suma nini jina lake silijui, bahati mbaya sitaki kulikosea sana. Yule mwenyekiti wa vijana wa Bavicha sijui ndio hivyo wale mwenyekiti wa vijana, namuonea huruma kwa sababu mchezo unaoendelea yeye haujui mchezo wa wakubwa ndio unachezwa, kuhakikisha kwamba Tundu Lissu chama kinamshinda, anakiachia mwenyewe. Wakiona kama ni ngumu kuachia, wanampeleka mahakamani kwamba Tundu Lissu anaua chama, kwa sababu hoja ya kwanza tayari imeshapatikana, swala la kukihujumu chama, kwa sababu hapo sawa Tundu Lissu na timu yake wamekihujumu chama, lakini anayelengwa hapa ni Tundu Lissu kwamba amekihujumu chama. Amekihujumu vipi chama? Kutowaingiza ama kutoruhusu wanachama kugombea, kwa sababu ni kanuni katika katiba yao. Nimepitia kidogo, yani katika vitu ambavyo vinakusababisha kiongozi uondoke ndani ya chama ni kukihujumu chama. Katika formula gani? Kuwazuia watu kugombea, watu wenye haki ya kugombea. Sasa nyinyi vijana wa Chadema ambao mnaropoka, mnajiuliza Kombo anaongea nini? Ninajaribu kuwapasha. Yote hii ni kazi kubwa iliyofanywa na timu ya G55. Hii timu ilikuwa imejificha. Hawa jamani ni watu wa plani. Hii ni siri nzito. Ushanifahamu? Ndio maana leo tukiangalia mitandao ya kijamii ya Chadema iko upande wa G55. Laiti kama ingekuwa iko upande wa Lissu, wasingekubali itumike mitandao yao watu kujivua. Tumeona watu wamejivua katika nafasi za wanachama. Laiti kama ingekuwa upande wa Lissu ndio wameshika ile mitandao ya kijamii, wasingekubali hata kidogo kurusha klipu za wanachama wengi wanaojivua ndani ya Chadema. Sio, mnanielewa? Wasingekubali hicho kitu hata kidogo. Kwa hiyo kuna mengi sana atajitokeza na mtakuja kuamini. Lakini lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa Tundu Lissu chama kiweze kumshinda, kwa sababu kilishamshinda tokea mara ya kwanza. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, ninachojaribu kuambia ni nini? Ninachojaribu kuambia ni kwamba siasa safi siku zote iko ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hatukuwaona watu hata wakipitia katika hali ngumu kiasi gani, wakapigana minyukuano wenyewe kwa wenyewe viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini hatujawahi kushuhudia viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakikiama chama chao. Lakini leo ndani ya Chadema ni aibu kubwa. Viongozi wa Chadema wanakiama chama chao. Utafikiri chama kile kimeingiwa na mdudu gani? Lengo ni kumkomoa Tundu Lissu, wamfungulie mashtaka kwamba chama kinakufa, na kitu ambacho watakuja kuchukia yani wanatengeneza mazingira. Bodi ya udhamini ya chama cha waliodhamini Chadema, wasema wazee wa chama wale watakuja kutoa tamko, bwana, sisi chama chetu hatukubali hivi na hivi. Lissu atakuja kukosa hoja, na yote yatafanyika mapema iwezekanavyo kabla Lissu hajatoka gerezani. Watamwazimia akiwa gerezani, vikao vitakaa akiwa gerezani, na watamfukuza chama akiwa gerezani. Haya mengine mtayapata wapi? Hadi lazima uwe na fikra ya kufikiria njia kwa nini hili jambo linakwenda. Ndio tunawaambia hakuna chama cha upinzani kwenye nchi hii, bali kuna watu wa taarifa. Watu wa taarifa. Jamani, tunafanya kazi kubwa sana. Kuna watu wanatuchukia juu ya hii kazi ambayo tunaifanya sisi. Hii kazi unaifanya, watu wengi wananichukia. Wananichukia kwa sababu mimi nalitakia vyema taifa langu. Ninapozungumza nalitakia vyema taifa langu ni kwa sababu zifuatazo. Hao wenzetu wanajaribu kidogo kuchokoza ili mradi ionekane serikali yetu inafanya vitu vibaya. Wanajaribu kuchokoza ili mradi ionekane kwamba serikali yetu haitendi haki kwa wananchi. Ushanifahamu? Yaani hawa jomba wanatia dosari. Wakiona hapa kuna changamoto kidogo, ile changamoto wanaikuza. Wakiona kiongozi fulani kateleza kidogo, wanaihalalisha kwamba huyu kiongozi hajateleza, kafanya makusudi.
ndicho wanachokifanya Chadema. Ndio maana sisi vijana, hususan mimi bwana Ahmed Kombo, ninawapiga vita vizuri sana, kwa sababu wanayoyafanya hayaendani na matakwa ya taifa letu. Na nimewapa msimamo ni namna gani Lissu anavyotimuliwa ndani ya chama akiwa gerezani. Mipango yote nimeweza kuwaambia. Rejeeni kwenye hii clip mwanzo mpaka mwisho nilipoanza. Ambapo hujaelewa, uliza. Huwa napitia comment, labda niwaambie ukweli. Huwa napitia comment, na wapongeza sana mnaotupongeza, na wapongeza pia mnaoniponda. Wote na wapongeza. Kwa sababu gani? Wanaoniponda wanafanyaje? Wananipa moyo wa kuendelea kusaka zaidi taarifa zao ili waniamini. Wanaonipongeza nazidi kuongeza imani yangu, yani juu ya ukweli wangu, nihakikishe ukweli naozungumza usiwe na dosari yoyote ili niendelee kuaminiwa. Ukiniponda nahangaika zaidi kuhakikisha wewe nakupa ukweli. Kesho na kesho kutwa utakaa chini, utakuja kumshukuru bwana Ahmed Kombo. Kwa hiyo la kusema ni nini? Ninajaribu kulisema kwa sasa, niseme ninashukuru sana kwa kunifuatilia na kwa kunisikiliza katika clip hii. Tuvumilie, kuna clip nyingine itakuja baada ya hii. Ifuatilieni, itakuwa na mambo mazuri. Itakuwa na mambo mazuri sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.